ukumbi wa Bomas. Shule ya sekondari ya wasichana ya Alale iliyopo Kot Kaskazini inakabiliana na visa vingi vya wanafunzi wajawazito. Kwa sasa shule hiyo ina wanafunzi karibu 50 ambao wana ujauzito, hali ambayo inatoa changamoto kubwa kwao kuweza kutilia manani masomo yao wakiwa katika hali hiyo. Visa vya mimba za mapema pamoja na ndoa za mapema vimeathiri maisha ya vijana wengi katika eneo hilo, na kuna haja ya suluhu kupatikana kwa haraka ili kuokoa kizazi. Most of these parents are old, and majority are ill in one way or another. So this poses a very great challenge to the girls. They are not able to remain in school unless some intervention is made. The girls also have a problem of, I think the parents are illiterate. Although up to now they have started embracing education, because this is the time you can find a Pokot man ready to sell the animals so as to educate a girl child. So kufika sasa sisi kama wana afya convince yule mtu au yule mama ako kwake, itakuwa ni changamoto, kwa sababu changamoto ya mama mkwe wako hapa utaka usaye kwa ipoma. Mse pia hako hapa anaambiwa bibi yako akichukua family planning au hii kitu ya family planning ni njia moja ya kupita kwa kuruka kwa shansa au kwenda na wanaume wengine. Hiyo 2013 nikasoma mpaka term 3 nikapata ujauzito. Nikaenda nyumbani. Kwenda tena nyumbani. Kumbe nilipata tu kijana tu ya bodaboda mama. Nikaishi na yeye, nikakaa, maisha yakakuwa ngumu. Hiyo boma hapo na hata pesa ya kupeleka mtu shule, ni boma yenye hapo chini. Nikakaa, nikifikiria tu, nitafanyaje mpaka nirudi shule. Nikakaa tu, mtoto ya pili tena, nikapata mtoto ya pili. Hivyo tu maisha yakaanza kuwa ngumu. Pata chakula, mimi naenda tu gol, alafu nipate ya kulisha watoto. Na mama, kweli ni swala zito mtazamaji ambalo linahitaji tathmini ya kina.